Na Freedom Circle wa afisa wa polisi Caroline Kangogo imeingia siku ya pili. Hii ni baada ya kutoweka hapa Nakuru Jumatatu baada ya kusemekana kumuua afisa mwenzake John Ogweno, ambaye kwa sasa bado uchunguzi unaendelea kwa kina kutathmini ni kwa nini aliweza kumuua. Lakini habari za kufikia kwa sasa ni kwa mwanaume wa pili ameweza kufariki, na huyu aliweza kuuawa hapo jana na afisa huyu Caroline Kangogo, ambaye kufikia sasa afisi ya DCI nchini inasema kuwa ni mtu ambaye ni hatari kwa umma na pia ameweza kujihami na bunduki ama bastola. Na kwa sasa kila ambacho tumeweza kutathmini kutokana na duru zetu ni za kuaminika ni kuwa bado haijulikani kwa kina ako kaunti gani, kama ako Nakuru ama yupo hapa. Lakini mtazamaji, wacha nikupe hadithi vile ilivyo kufikia sasa. Ni Jumatatu jioni, afisa huyu Caroline Kangogo anasemekana kumuua afisa mwenzake akiwemo mwanaume mwingine ambaye hajulikani ni nani, katika eneo la Kasarani hapa kaunti ya Nakuru. Eneo hilo ni makazi ya afisa wa polisi na ni tukio ambalo inasemekana kufanyika mida ya saa 8 kati ya saa 3 unusu jioni Jumatatu na mapema Jumanne mida ya saa 8 asubuhi. Na ni kitu ambalo mpaka kwa sasa linatatanisha, kwani ilifanyika katika makazi ya maafisa wa polisi. Hawa ni watu ambao wameweza kufanyishwa mafunzo ya kuweza kusikia ama kujua bunduki ambayo imeweza kufyatuliwa. Lakini kile ambacho kinatatanisha pia ni bunduki hizi zikifyatuliwa, hakuna mtu ambaye aliweza kuweza kujua. Tumejaribu pia kutathmini hulka yake. Kulingana na ripoti ambazo tumeweza kupata, ni afisa ambaye aliweza kuonekana kuwa na nidhamu potovu ama utovu wa nidhamu katika kazi yake. Ni kisa ambacho pia kimeweza kutatanisha, kwani hakuna ambaye aliweza kujua kwamba yeye anaweza kufanya kitu kama hicho, hasa kwa afisa mwenzake ambaye pia inasemekana alikuwa na uhusiano wa kimapenzi naye. Na ni kitu ambacho kwa sasa maafisa wa DCI ama wajinai wanasema kuwa imewapa siku ngumu sana, mama siku ngumu, kwani ni mtu anaweza kukwepa maafisa hawa. Na sasa wanategemea sana watu wa umma ama wa Kenya, hasa katika kaunti hizi mbili za Nakuru na Nairobi, kujaribu kumpata. Anasemekana kuwa anajifunika kupitia buibui, lakini bado yu amejihami na watu wakuwe katika hali ya tahadhari. Ni kesi ambayo tunafuatilia, na katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3 tutaweza kuwapasha vilivyo kuhusu zile hatua ambazo maafisa wa usalama wanafuatilia katika kumnasa afisa huyu ambaye kwa sasa ameshtua wa Kenya kwa kuangamiza wanaume wawili ambao wanasemekana pia kuwa na uhusiano wa kimapenzi naye.